Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu ya pili ya jukwaa la KTN ambapo mada leo tunaangazia umiliki wa ardhi na nyumba, na mgeni wetu kwenye studio ametupeleka kwa utaratibu kuhusiana na hatua ambazo yule ambaye anataka kununua ardhi anafaa kufuata ili kuweza kupata hati miliki na asijipata kwamba ardhi anayonunua ama anayokusudia kununua kuna wengine ambayo wanaimiliki ama pia tayari washaanza ile safari ya kuweza kuilipia. Swali lingine ambalo Abubakar nitakuuliza, kuna baadhi ya wale wanaouza ambao wana utundu fulani, kwa sababu utapata ninataka kununua ardhi ya kujenga lakini ile ardhi ambayo ninauziwa kama wakati ambapo kuna kiangazi pamekauka pale, lakini wakati mvua inaponyesha kumbe ule ni mto. Baadhi wamejipata katika hali hiyo. Nitajuaje kwamba mahali ambapo ninanunua hiyo ardhi ninaweza fanya kilimo ama pia ninaweza jenga, nisikuwa kwamba ninauziwa sehemu ya mto? Kitu cha muhimu kama nilivyosema mwanzo ni kwamba lazima ufanye site visit. Na kwanza kabisa hii site visit labda nimeifanya Januari. Umeifanya Januari wakati wa kiangazi kabisa. Mahali ambapo panakaa maji tunaita kuna vegetation inaonekana kwamba hapa panakaa maji. Na mahali ambapo tayari ukienda kununua sehemu ambapo we mwenyewe huna uhakika upande wa pili kuna nini, inakuwa tatizo sana sana kwa wale ambao wananunua ploti ndogo ndogo wakia robo na eka moja. Unanunua sehemu ambayo huwezi kuona sehemu nyingine nini, yani unanunua kichaka. Bali na kuuziwa tu mahali ambako labda kutakaa maji, unaweza kuuziwa hata sehemu ya makaburi. Umenipata? Hilo ni tatizo ambalo watu wengi wako nalo, kwa wale ambao wauzaji ambao ni lagai. Kwa hivyo ukienda kununua mahali akisha unanunua mahali peupe. Unaponunua mahali peupe ni rahisi kujua kwamba hapa hii miti ni miti ya aina gani, huu mchanga ni mchanga wa aina gani. Na mara nyingi unapokuwa na wasiwasi tunasema kuambia watu unaweza kuchukua sarovea wako atakwenda kuhakikishia kwamba hapa sehemu hii ardhi iko sawa na kila kitu iko sawa, labda huu mchanga unaweza kutumika ama je sehemu gani labda ya maji iko mbali vipi na ardhi inaweza kutumika vipi. Kuna wawekezaji wengine wanataka sehemu hizo zenye maji. Kuna mtu mwambia hapo unajua kuna shimo kuna hivi, nakwambia nataka hapo hapo. Kwa hivyo kila mwekezaji ana malengo yake ya ile sehemu, lakini wewe kama unataka kuhakikisha basi fata mtu ambaye unamwamini. Pia kampuni ambazo unajua haziwezi kuuza sehemu ambazo na wasiwasi. Na vile vile pia wewe chukua second opinion kutoka kwa mtu independent ambaye hawezi kupigania kampuni ama hawezi kupigania wewe, akwambie tu hii sehemu iko vipi. Kwa hivyo ni uzuri kwenda kuuliza, ni uzuri usijaribu kununua shamba kama unanunua kitu ambacho ni haramu. Usijaribu kufanya ni kama ni siri. Kumaanisha kwamba wakati ninapozuru hilo eneo ni pia nizungumze na watu ambao wanaishi katika eneo hilo kabisa, kwa sababu labda huenda kuna kile ambacho wataniambia. Kama kuna majirani hapo hivyo ni uzuri uulize, hapa kunanyesha mvua, kuna kaa maji, umenipata? Hapa je ni mahali pa mizimu labda? Lazima uulize. Usipouliza si ndio hivyo, utakuja ukuta umekaa peke yako mahali ambao kuna tatizo na utambua kwani uko hujui wewe. Kwa hivyo umuhimu wa site visit ni kwenda kuhakikisha, kuangalia, kuuliza majirani. Kuna wengine mtu ananunua mahali stima haitofika. Kweli. Ama barabara mnaambiwa kwamba mnaona hii barabara inajengwa hivi karibuni. Utajipata kwamba hata unajenga nyumba pale hutaishi. Utaketi barabara hata haitafika hapo hivyo. Kwa hivyo ni vitu vya msingi ambavyo lazima uende uangalie, uhakikishe barabara ipo. Je, au anayeuza atanikatia barabara? Je, stima ipo? Je, kuna maji hapa? Je, kuna mtu anaweza kuenda kununua mahali hata shule iko karibu? Sasa unajenga mahali alafu unatesa watoto wako. Watoto wako utawapeleka wapi shuleni? Haya, sasa tuingie katika mambo masuala ya ujenzi. Tayari Mkenya amemiliki ardhi. Sasa hatua ya pili ni kuweza kupata makazi, aweze kujenga na kuendeleza hiyo ardhi. Ni sheria zipi wakati unapoanza hatua ya kwanza ya ujenzi? Ni sheria zipi lazima uzifuate? Sheria ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba hutakuwa na tatizo na serikali. Kwanza kabisa. Kwa hivyo lazima uende kwa serikali. Na nitaepukaje sasa? Na ni tatizo lipi hilo la serikali? Lazima uende kwa serikali ikupatie ruhusa kwamba hujenge. Na kumaanisha kwamba utembee kwa ofisi ya county kitengo kabisa ambacho kinahusiana na masuala ya nyumba na physical health. kuna NEMA, kuna National Construction Authority, lazima hawa wakupatie vyeti kwamba tumekuruhusu uweze kujenga. Hata kama ni ukuta, hata kama ni perimeter fence peke yake, lazima wao wakwambie si tumekuruhusu uweze kujenga. Kwa hivyo hicho ndio, hiyo ndio jambo la kwanza kabisa la kuhakikisha kwamba unaenda kwa zile ofisi za serikali unaweza kupatiwa approvals ama ruhusa ya kuweza kujenga. Kwa hivyo hicho ndio kitu cha mwanzo kabisa. Na uwezi kwenda pale vile, lazima kwanza ukae chini na architecture aweze kukuchorea, hata kama ni ukuta akuchoree, ndio uweze kwenda kule ueleze kwa mimi nataka kujenga huu mjengo. Mnaonaje? Basi wale watatathmini, watauangalia, watatuma watu pale kwa ile kwa sehemu uhakikishe kwamba kweli hapa nataka kujenga, wanataka kujenga mahali pa kukaa. Mnipata? Kuna watu wengine ujenga mahali ambako labda kumetengewa mahali pa mitambo peke yake. Kuna wengine labda kumetengewa sehemu za kubarizi. Wewe unataka kujenga nyumba yako kukaa pale vile. Mnipata? Kwa hivyo lazima utumie njia mwafaka. Na serikali ikishakupatia approval za kujenga, sasa unaketi chini either na contractor wako ama engineer wako, unampatia ile mawazo unataka vile nyumba ijengwe. Kumbuka haya yote mwisho tunaangalia mfuko wa mwananchi. Na budget ni muhimu. Kabla hujaingia kwenye bajeti, zile sheria ambazo ninafaa kuzifuata iwapo ninajenga nyumba yangu ya kuishi binafsi ni sawa na zile ambazo iwapo nitataka pia kujenga nyumba ya kukodisha nitafuata? Sheria ni sawa ama ni tofauti? Sheria ni tofauti. Sheria ni tofauti. Mashamba mengi serikali ilipatia watu kwamba walime na wakae wenyewe. Mnipata? Kwa hivyo tunaziita agricultural land. The moment unataka kufanya hizi shamba kujenga, kupangisha watu na kila kitu, lazima uambie serikali nataka kujenga, kupangisha. Basi pale kuna kitu inaitwa change of use. Utoe kwa katika agricultural land iende paka kwa commercial land, ambapo watu wengi saizo wamechanuka. Ndio maana ukifungua gazeti leo utapata kuna watu na change of use kila time, hata agricultural wakipeleka commercial ama residential hapo hivyo. Kwa hivyo lazima kutakuwa na mabadiliko ya umiliki wa hiyo ardhi. Lazima ndio. Na itakuwaje kwamba kuna baadhi ambao wanakiuka hizo sheria? Mwenye kufanya makosa ni nani? Ni mimi ambaye ninaendeleza ama ni wale ambao walifaa kuhakikisha kwamba hizo sheria zinatekelezwa? Kwanza nitasema watu wengi hawafahamu. Na nafikiri ninapoongea hapa watu wengi pia wameshtuka. Mnipata? Watu wengi hawana hii elimu kwamba lazima kuna process ama kuna hatua zinafaa zichukuliwe ili niweze kujenga nyumba zangu za kupangisha, ama kuna faa nichukue nyumba, hatua nichukue ninapojenga nyumba yangu ya kukaa mimi mwenyewe. Watu wengi hawafahamu. Ndio maana unakuta kama hapa Nairobi nyumba nyingi huvunjwa kwa sababu hazikupitia ile mikakati inayofaa. Kwa sababu serikali haitambui kwamba kuna nyumba imejengwa watu wanakaa pale vile. Na tatizo hili utakuta mtu ukijaribu kukwepa unajengewa nyumba ambayo ni ya wasiwasi. Ukianza kukwepa basi inamaanisha kwamba wewe unakimbia gharama. Na kumbuka unapopata kitu bei nafuu kuna uwezekano ukapata gharama zaidi baadaye. Kwa sababu iwapo nyumba yenyewe itaporomoka utakuwa umepata hasara kabisa. Kwa sababu serikali ni kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, vyuma vilivyowekwa viko sawa, kila kitu kiko pale kiko sawa. Lakini unapokwepa hapa kwa sababu upate nafuu ya ujenzi, basi kuna uwezekano ukapata matatizo na gharama zaidi baadaye kushinda ile ambayo unajaribu kukimbia hapa sasa. Na jinsi ambavyo watu wanaendelea kuwa ama hitaji la watu kujenga linapoendelea kuongezeka, pia tunaona kwamba teknolojia nayo pia inaendelea kuja na baadhi wanaendelea kuikumbatia. Kuna aina tofauti za ujenzi. Na kuna utapata kwamba kuna zile ambazo zinaitwa ni kama kutumia kitu kinaitwa prefabs. Je, gharama yake na hii ingine ambayo tunajua ya kawaida ya kutumia kama ni yale mawe, kutumia saruji, ni bei nafuu kuliko hiyo ya kitambo? Kadri teknolojia inavyoingia, nafikiri teknolojia inakuja kujaribu kurahisisha gharama za ujenzi. Kwa hivyo kila kukicha gharama za ujenzi zinajaribu kushuka, lakini vile tu kwa sababu maisha nao yanapanda, petroli inapanda na kila kitu, basi unakuta pia gharama ujenzi unapanda. Kwa hivyo teknolojia inapoingia inajaribu kukata zile gharama. Kwa hivyo teknolojia inapoingia mpya lazima watu waikimbilie, waiangalie. Endapo serikali itaidhinisha kwamba kila kitu iko sawa, si ndio hivyo? Basi zile huwa kidogo zina nafuu. Na pia ujenzi ulioko Nairobi, ujenzi ulioko Kisumu na ujenzi ulioko Mombasa ni tofauti. Ni tofauti kabisa. Mombasa watu wanatumia zile tunaita coral blocks, wanakata mawe karibu na sehemu za bahari, wanaweza kujenga. Hapa Nairobi watu wanajitengezea zile zao, wanaweza kujenga. Kuna sehemu nyingine watu wanatumia mabati, kuna sehemu nyingine watu wanatumia vioo, kuna sehemu nyingine watu tumia hata mbao. Kwa hivyo kila mtu ana ujenzi wake ambao kulingana ile sehemu aliyoko. Wengine wanasema kwa sababu hii labda hapa kuna baridi zaidi, hii inasaidia kulinda nyumba yangu, ama nitapata hapa nyumba itakuwa inasaidia. Mombasa nao wanatumia njia zao. Kuna wengine wanataka kuweka mabati, wengine hawataka kuweka mabati. Kwa hivyo kila mtu ana njia zake za kuweza kukwepa zile gharama. Kuna wengine ambao wanajiweza, wanataka zaidi wao kuweka gharama. Utapata nyumba nzima mtu ni kioo. Ametoa kutoka ugaibuni au kutoka nje nchi kuweka kioo. Muonekano wenyewe, nyumba yenyewe inakuvutia kutoka kwa mbali. Kabisa. Teknolojia hiyo sijasema ni nafuu. Teknolojia hiyo inakwamba ni mtu mwenyewe amependa kwamba acha niweke gharama kwa nyumba yangu ninavyotaka binafsi. Lakini tuna teknolojia zingine kwamba kuna mtu anaweza kukwepa kuweka bati ili aweke tu open roof ili aweze kuwepa gharama. Ndio. Kwa yule ambaye anapanga kujenga nyumba ya biashara ya kukodisha, atawezaje kupata ushauri ama atawezaje kujua kwamba iwapo ninajenga nyumba ya vyumba kadhaa ambayo familia kama ni wewe utaweza kuishi na familia yako, watoto, na pia mwingine, ama nijenge nyumba ambayo ni ya chumba kimoja, zenye huwa zinaitwa bed sitters ama single rooms, nitajuaje kwamba hii ndio ambayo itanipa faida na itaweza kunirejeshia zile fedha ambazo niliweza kutumia kwa muda mfupi ikilinganishwa na hizi zingine? Kwanza lazima ufanye study. Ufanye uchunguzi wako pia wewe. Kwa mfano ile area unakaa, unaangalia kuna kosekana nyumba ina gani. Unapata? Kuna kosekana nyumba ina gani. Je, watu wanaoketi pale vile ni vijana ambao wameoa ama ni watu vijana ambao hawajaoa ama ni familia. Kwa hivyo mahali ambako kuna familia lazima nyumba ziwe na rumu kadhaa. Lakini kama ni mahali ambako ni vijana hawajaoa, mara nyingi sana karibu na universities, hapo bed sitters zinatosha. Kwa hivyo ukijaribu kujenga 3 bedroom mahali ambako kuna universities kama hiyo Thika super highway huko hivyo, hapo utaumia. Kwa sababu kijana anataka kuketi peke yake, unamjengea 3 bedroom ya kazi gani? Hapo ndo unapata nyumba moja ina 3 bedroom inaketi watu tofauti, ambapo tunasema kwamba kutakuwa na leakage of income. Kuna uwezekano usilipwe na wale watu, kwa sababu anayemiliki ile nyumba kwa sasa sio mtu mmoja, ni watu kadhaa. Kwa hivyo lazima ufanye uchunguzi wako. Hii sehemu je inaketi watu familia ama inaketi vijana? Kwa hivyo ukifanya uchunguzi, unapopata majibu haya, basi hiyo ni rahisi kujua unajenga nyumba ya aina gani. Ndio. Na kwa hivyo kumaanisha kwamba huu uchunguzi, wakati sasa ninapopata huo ushauri, ninafaa kupata wapi? Kwa sababu uliweza kutuelezea katika hatua ambazo na msaada wakati ninaponunua ardhi. Sasa katika kupata huu ufahamu, nitembee wapi? Ama niweza kupata haya maelezo kutoka wapi? Kwanza kabisa ni rahisi kupata ujumbe huu kupitia kwa ofisi ya serikali. Serikali kupitia physical planning wanaweza kuelezea kwamba hapa hivi tunataka watu fulani ndio wakae, hapa hivi tunataka kujenga kitu fulani, na pia takupatia plan kitu gani inafanyika pale vile. Vile vile kupitia watu tunaita maagenti wa manyumba, wataweza kuelezea kwamba hii sehemu nyumba fulani ndo zinauliziwa sana. Wale maagenti wa nyumba watakupa ushauri na watakwambia kwamba tunauliziwa nyumba kiasi fulani ama nyumba aina fulani mara kwa mara. Kwa hivyo lazima utafute ushauri kwa ground ama pale chini kwa watu, vile vile kwa serikali, vile vile kwa watu husika ambao ni maagenti sana. Ndio. Na kwa hivyo kumaanisha kwamba na iwapo nitaleta mchanganyiko, labda tuseme ni hiyo ardhi yangu ni quarter, ni robo, ninaweza changanya. Ama kuna vile ambayo labda hapa kuna mahali ambapo itaweza kuwa ni nyumba ya sasa hawa vijana ambao ni wa vyuo vikuu, hizo singles, na pia kuna hii nyingine ambayo ni ya wale wa familia, ni kwa sehemu moja, kwa ardhi moja. Kuna tatizo la kuweza kufanya hivyo? Kwa sababu labda hii familia watasema kwamba wale vijana wakishaanza kuweka muziki wao watatusumbua. Ni kweli. Shamba ni yako na sehemu ni yako. Kuvukiamua kuweka bed sitters, 2 bedroom, 1 bedroom ni uzuri kwa wewe, kwa sababu unajua kwamba hutokosa mpangaji wakati wowote. Anataka bed sitter ipo, 1 bedroom ipo, 3 bedroom ipo. Lakini watu wengi siku hizi wanajaribu kucustomize kwamba nataka watu aina fulani peke yake hapa. Nataka watu ambao wana familia. Umenipata? Nataka watu ambao labda wakiketi hapo wasije na mbwa ama pets. Nataka watu wakiwa hapa hivi basi wakati wa sherehe labda nimewatengea sehemu fulani ya kufanya sherehe zenu. Kwa hivyo unapojenga nyumba yako ni wewe mwenyewe utafanya maamuzi yako kulingana vile unataka. Kumbuka ni freehold, bora umepata vibali kutoka kwa physical planning na serikali. Utajenga vile unataka kulingana na matatizo yako wala ambao umekufanya mpaka ujenge. Kwa mimi nataka wateja, nataka tu pesa kila muda, ama nataka tu wateja ambao wanaheshimika, ama nataka wateja ambao hawatasumbuana wateja wengine. Basi hivyo tu. Kama jinsi ulivyokuwa umesema kutoka kwenye utangulizi ni kwamba kiwango cha ardhi ambacho kinasalia kinaendelea kupungua. Kumaanisha kwamba kama sasa katika miaka 20 ijayo labda ni vigumu sana utaweza kupata sehemu ambayo iko wazi maeneo ya mijini na pia maeneo ambayo yako katika maeneo ya mijini. Kweli kabisa. Tatizo ama ubaya wa kuweza kufanya hivyo kwa sababu itafika mahali kwamba hatuna ardhi kabisa. Ni upi? Kwanza kabisa nafikiri kuna mataifa fulani ambayo tayari yashafikia kiwango hicho. Kwamba mtu anaweza kununua sehemu juu ya mwenzake. Kwamba ushajenga nyumba yako anakuambia niuzie hapa juu niweze kukaa. Nafikiri tayari kuna ripoti hizo kwamba kuna nchi tayari ardhi zimeanza kupungua. Hapa Kenya wakati wa kuwekeza ni sahizi, na unaponunua ardhi sahizi kuna uwezekano unaweza kuilinda sahizi mpaka baadaye wakati miaka 20 inapofika basi ardhi yako utakuwa uko nayo. Nafikiri serikali ina mikakati ya kuweza kutengeneza vitu zinaitwa affordable housing, kujenga nyumba nyingi ili watu waweze kukaa pamoja. Unakuta ardhi ile ya sehemu moja basi imejengwa ghorofa kadhaa ili familia ziweze biashara na pia makazi. Kabisa. Muda haunasi, naona muda unaendelea kutupa kisoko, tunadaka kama moja. Mshauri kijana ambaye hana mapato ya kiwango cha juu lakini anatamani sana kuweza kumiliki ardhi na pia hatimaye aweza kupata nyumba yake. Mshauri, ana matumaini? Kijana ambaye kipato chake ni kidogo saizi, kile kidogo kinaweza kununua ardhi mahali fulani. Si lazima iwe mjini, si lazima iwe sehemu gani, huko mbali kijijini, mbali zaidi huko na kukuona mbali saizi kutakuwa mji baadaye. Kwa hivyo unapowekeza sahizi na ile senti yako ambayo kinao kidogo, baada ya miaka 10, miaka 5, ile sehemu uko naiona mbali basi inaweza kukusaidia ikawa pale ndio mjini. Kwa hivyo usidhanie kwamba unapoteza. Shirikiana na kampuni ambazo zinaweza kukuonyesha zile sehemu za mbali, ulipe pole pole na baada ya muda utakuja upate sehemu yako imekuwa ni mji. Usiwache pesa ikae kwa benki, weka pesa kwa ardhi. Asante sana Abubakar. Bila shaka kijana umesikia kwamba usiweke pesa mjini, wekeza kwenye ardhi. Na bila shaka iwapo utanunua ardhi, hakuna wakati gharama yake itapungua, itaendelea kupanda na hutapata hasara yoyote. Asante sana kwa mchango wako Abubakar, nashukuru sana. Mtazamaji, tulikuwa tunajadili swala la umiliki wa ardhi na nyumba, na bila shaka umeweza kumsikia mgeni wetu, ameweza kutuelezea mengi kuhusiana na hatua ambazo unafaa kuzifuata na usipitie njia ya mkato ili usiweze kulia baadaye. Asante sana, mimi nimekuwa Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.